Hello, welcome to my channel. It's well good morning. For those who subscribe, thank you, Sana. Please support me by subscribing. Yeah, we do this in the morning. Unosha uso to start more. Kuendelea na duty za morning ndo tunaanzia sasa. Tukimaliza kuanga tupanguzi tunaendelea. Ndizi nazo. So, ni brush teeth. In morning routine. So it's wakati wa quick breakfast. Yeah. Okay. So, I take my breakfast to start normal duties. With rice. Yeah, we don't eat bread. So we don't use this. We use this. Now here is water. I want to wash my clothes. So tunafuanga na mikono huku si eti tunafua na machine. We are not a Philippines. We use our own hands. Let's go. Tila. Tila. No. Wow, thank you. So, I clean this to wash clothes. To fry good. Na hii table iko na kazi yake. Iko jeni tu mtaona. Saa yangu ni nimeweka nini? Powder. Nimeweka exactly homo to soak. This is white. Na soak hizi nguo za white kwanza. Alafu nifanye anje niendelee kufua nguo. Nichukue hii niweke maji. Ni soak nguo kati. Kwa the ada kivu. So maji ya hizi nguo zingine karadi nimesoak. Nimeweka maji yake. Ndio kuweka uweke nguo. Tungojia raiki. 10-20 minutes. 10-20 minutes. Juu huku ni ushago nguo. Wanengezi nakaa hivi. Na kuna washing machine mikono. Wee, it's not a joke. Wee. Wee la mweni.